Sasa shosho yangu wa kuzaa father ndiye akasema hapana, hata mimi niongeleshangi kwa simu lakini anaongeanga sasa na sisi babangu sasa. Unaona? Akishamuongelesha hivyo anamuongelesha anamwambia anafanyanga ni malaya sana, hata natokanga kazi na mkoza kwa nyumba na saa hizo huyu mtu hajawachia pesa ya chakula ujue. Hao watu wa kwetu nilirudi kuambia mbona nyinyi mnakubalingi huyu mtu awapigie simu na mwezi mwambia kuja hapa tuongelelee hizo story. Juu unaona huyu mtu anakupiga ukirudi huko anakuambia hata kwenye kwanza nyinyi maskini sana. Sorry, pole. On today's episode of Tuko Talks, our guest Vivian tells us that she persevered 16 years of a violent marriage. At one point, she suffered physical harm through a cut, and that is when she decided to leave the marriage. Let's hear from Vivian why she held on that long. My name is Kingori Wangeshi. Majina naitwa Vivian Chepto kutoka Kitale. Mali naitwa Naisambu. Mimi ni firstborn kwa watoto 5. Mimi ndio mkubwa. Vijana 4 na msichana mmoja ni mimi. Familia yangu niko na watoto 3, vijana 2 na msichana mmoja. Very nice. Tuko hapa kwa sababu safari yako ya ndoa miaka 15, 16. Hapo ndio story iko. Hapo ndio story iko. Tueleze ulivyoingia kwa ndoa. Okay. Niliingia kwa ndoa sikupenda, niliingia kwa ndoa kwa sababu nilikuwa na shida mahali. Wakati niliingia kwa ndoa wakati babangu alikufa, aliaga dunia. Mamangu alitoka kwa boma yetu sasa. Akaenda kwa sababu ya 1 2 3 challenges ya maisha, akarudi kwao. So sisi tukabaki kwetu. Sisi sasa kwa baba yetu. Kwa kina baba yetu. So peke yetu. Sasa tulilelewa na shushu actually. Shule mimi nilidrop class 8. Nilimaliza class 8 alafu nikajoin form 1 kidogo tu. So school fees ikakuwa hakuna. Unaona? So unaona mama ameenda, hatuna communication, hatuna simu. Plus tulikuwa wengi ujue. Kuna watoto aunti yangu na sisi pia tuko hapo. Unaona? So shushu ndiye alikuwa anangangana na sisi. So mimi nilifika place yenye sasa nimeingia form 1. So si school fees hakuna. So nikamwambia shushu acha tu mimi nikaa at least watu wengine pia wasome. Yeah. So tukakuwa saa tu naenda kazi ya nyumba hivyo narudi. Finally nikakuja job ingine hapo Eldoret. Nilikuwa nalipo 1000 per month. 1000? Per month. Hiyo ilikuwa 2005. Na hiyo kazi ni ya nyumba. 1000 per month. 1000 per month. Okay. Nilikuwa nimechukuliwa sasa na jirani yetu akanipeleka huko job. Okay. So hii 1000 per month nilikuwa natumia shushu 800. Ndiye alikuwa anapewa, mimi napata 200. At least ndio hawa watoto wengine pia at least awasaidie pia, unaona? Kafanya nikaona huko. Mama ni kama pia ananitesa, ujue watoto ni 3. Kazi ni mingi. Mimi nikarudi nyumbani nikakaa nyumbani. Aunti yangu alikuwa mahali tu Eldoret pia. Akaniambia kuja ndio nikutafutie job, akanitafutia job, nikakuja sana Nakuru. Kuja Nakuru nikafanya hiyo kazi. Nikakuwa nalipo sasa huko 2000 at least. Lakini mtoto alikuwa mmoja. Huyo mama tulikaa naye vizuri sana. So bwanake alikuwa Ngong. Sasa akaniambia tukuje wapi? Tukuje na Ngong. Tukakuja sasa hapo ndio sasa nilijikuta Nairobi sasa. Sasa nikakuja Ngong nikafanya miezi 8 hivi. Na sasa hiyo nilikuwa na save at least. Na tuma nyumbani ngiri na baki na thao hivyo. So huyo mama alikuja wakaenda na bwanake sasa Dubai na mtoto wao. Sasa imebidi sana nimerudi wapi? Nyumbani. Kurudi nyumbani sasa hapo ndio nilikuja nikapatana sasa na wewe baba watoto wangu sasa hizi. Mkakubaliana ama kuliendaje mpaka mkaanza kuishi kama bibi na bwana? Nilipata nikiwa mjamzito. Na sasa juu niliona sitazalia hapa nyumbani na shushu yangu ndio anapitia maisha ngumu pia. So hiyo hapo ndio nilijipata sasa ndio tumekuja na huyu mtu huko Nairobi. Okay. Mkaanza kuishi sasa. Tukaanza kuishi juu ya mimba. Alafu sasa hiyo wakati sasa mamangu unaona hajaga dunia. Wakati mamangu alirudi sasa kwetu akaambiwa mtoto alifanya nini? Alipotea. So mamangu alikuwa ananitafuta. So nirudingi kwetu by the time nilikuwa na mimba ya miezi 7 sasa ukijana wangu sasa. Na si ati nilirudi nyumbani kwa sababu nilipenda kurudi nyumbani. Uko mjamzito unaachiwa 50 bob per day na huyo jamaa. Ndiye alikuwa ananiachia. Tuseme kwa wiki alikuwa ananiachia 250. Alafu anakuja usiku saa 8 na uko na mimba ujue. So neighbors ndio walikuwa hata wananifeed mara mingi. Unakula kwa jirani lunch.
Saa zingine unakula huko sapa. Juu kulikuwa na wakali walikuwa pia hapo. So ndio tuliingiana na wao. So vile niliona life ni ngumu, juu alinichapa kwanza nikiwa na hiyo mimba ya miezi 8. Watu wakaniambia hapana. Apart from sasa hii kutoachiwa hata chakula, upigwe tena ukiwa hivi wewe. Enda kwenu. Si mimi nikaenda nyumbani. Ndio nikapata sama mamangu sasa alirudingi. Sasa ati amerudi kukaa, alirudi sasa kutuona kama tuko. Sasa hiyo time ndio sasa ndio tulipatana na mama. Na the same year ndio mamangu bado alipass. Kumbe hata alikuwa mjamzito. Na akajifungulia kwa nyumba. Sasa watu hawakujua amejifungua aje, lakini alikuwa na wamama. Lakini mali alienda kujifungulia sasa ilikuwa huko interior place inaitwa Endebess. Kitambo sasa upate gari ya kukuleta mpaka hospitali, unaona ni ngumu. So placenta ilikatalia kwa mwili. Hiyo ndio iliua Madhi. So niko na brother sasa mwenye anatoshana na mtoto wangu sasa. Okay. Wakati ulirudi nyumbani, ulijifungulia nyumbani pia? Nilijifungulia nyumbani. Okay. Mtoto wa kwanza sasa? Mtoto wa kwanza sasa. Sasa unaona Madhi amepass tena, umeachiwa tena huyu mwingine mdogo. Na kwa kina babangu akasema wataki huyo mtoto, unaona? So alihave kukaa kwa kina Madhi sasa. So nikakaa nyumbani pia mimi niko na mtoto mdogo. Nikaona tena wacha tu niongee na huyu mtu nirudi. At least ndio alie mtoto wake. Sasa baba ya watoto wako? Nikarudi tena nikakaa. At least hapo sasa alikuwa kwa mzuri sasa juu. At least alikuwa anatuachia pesa ya food hivyo. Lakini kuchapwa na lazima. Nilikuwa napigwa. Wiki 2 hizi isha kama sijapigwa. Na ulikuwa unapigwa kwa nini? Hakuna argument tu kidogo unagongwa, huwezi niheshimu. So tukafika place yenyewe sasa tukakosana kabisa, nikarudi ushago kwetu 2010. Nikarudi nyumbani nikakaa. Kurudi tena nilirudi 2010 nyumbani, si ndio? Nikakaa kama miezi 2 tena nikarudi. Ukarudi kwa ndoa? Nikarudi tena kwa ndoa. Ile ndoa ambayo unapigwa pia? Unapigwa pia. Yaani kichapo ilikuwa ni kama kawaida? Ni kama kawaida sasa. Haiwezi sema kwenu unachapango. Ukisema yeye already ashapiga huko simu amekuchomea. Ni kiburi, hata ananitusi, wasijua ananiambia nini. Unaona sasa huyo ni huyo type sasa. Na kiongea anaongea pole pole. So nyinyi mtamsikiza. Sasa uliporudi bado uko na mtoto mmoja? Niko na mtoto mmoja. Huko nyumbani unaambiwa hapana, rudi sasa kwa bwana yako, ni kama wewe hata wewe si mtu mzuri. Rudi kwako. Na ujue unaambiwa rudi kwa mtu mwenye hata hajai muona. So na ukirudi pia ujue atakuja kuambia si ulijirudisha huko wewe mwenyewe. Hata watu wakunywa wakutakangi. Anakugonga. Unarudi huko tu bado. Unarudi huko bado, unaenda tena unaonyeshwa sasa madhara. Unaona sasa yuko na mtoto. Huyu mtu ni mzuri, wewe ndio mbaya. Sasa yenye nilienda sasa 2010, acha nikurudisha nyuma kidogo. Nilirudi nyumbani 2010. So unaona nimejifukuza. Akachukua kila kitu akapeleka ushago kwao. Akahama sasa. Akapeleka vitu zangu zote kwao. Ndio mimi nikirudi nikae wapi? Ushago. Unaona? So time nilimwambia nataka kurudi. Kwanza jirani wako ndiye alinipigia simu akaniambia nimeona vitu zako zote zimeletwa huko. Na si ati zimeletwa kwangu, si ati kwa nyumba yangu, imepelekwa kwa mother-in-law. So ujue hizo vitu utaipata ujue. So vitu zako zote zimepelekwa kwa mother. Si wakati sasa nilirudi sasa ilikuwa nilirudi 2011 mwanzo. Nikarudishwa nikaenda nyumbani. Hapo ndio nilikakaa nyumbani sasa ndio nikajipata tena na ujauzito wa mtoto msichana. Kuna mahali utaenda tena King'ori? Hakuna mahali utaenda. Sasa uko na watoto wawili? Kuna watoto wawili. Uko na mmoja uko mjamzito, huwezi enda kwenyu sasa. Hiyo ni kama sasa kupeleka mzigo times 3. Wewe plus na watoto wako. Karudi nikakaa tu sasa. Kalele ujauzito tu nikiwa huko. Akaniambia sasa rudi Nairobi. Nilikuwa sasa mjamzito sasa huyu msichana. Nikirudi huko sasa nirudi nikiwa na miezi 5 hivyo. Ndio nikajifungulia huko mtoto. Maisha tu bado ni ile ile. Nafukuzwa nje kwanza, nilikuwa nafukuzwa sasa na kasichana kadogo. Kukinyesha nakumbuka kwanza kuna vitu vingine nilichapwa. Kukinyesha kwa hiyo kulikuwa kuna drizzle actually. Alafu sasa ndio mvua inyesha tulala kwa bafu. Tulala kwa bathroom mpaka asubuhi na mtoto. Na by bathroom unamaanisha ya nje? Ya nje, ya nje. Juu tulikuwa tunaishi kwa single room. So tumelala na mtoto kwa bathroom. Sasa watu asubuhi wakikuja kuoga wanatukuta huko. Na ujue unangoja atoke aende kazi ndio uingie kwa nyumba. Juu kuna kijana mwingine ako kwa nyumba ujue.
Hivyo akikupata jioni anakuambia yeye ulikuwa umeenda umalaya. Imagine unaenda umalaya na mtoto mdogo, mtoto wa miezi kama 2, unaenda wapi hata? Vita ni ile ile mpaka kuna sasa time yenye majirani walimwambia, unajua ukizidi kuchapa umsichana hivyo tutakuvamia, tutakupiga, tutakupeleka police station. Akaona sasa huko ni kama ana amani. Akaniambia tuhame. Ndio aweze kukuunda sasa. Tuhame. Tukahama. Vita ni ile ile bado. Unachapwa unakaa, unachapwa bado unakaa. Mpaka nikaona hapana, maisha ni ngumu, nikamwachianga watoto na kumkanga. Nikarudi nikaenda kwetu nikaambiwa hapana, utabidi umeendea sasa kuanza watoto ama ujue venye utafanya. Juu huwezi kaa bila watoto. Sasa ni grandmother wangu alikuwa ananiambia. Hata kama nikuteseka wewe enda ukuja na watoto ukakae hapa. Hivyo amenichomea, alitoroka akaenda umalaya. Amenitorokea, ameniachia watoto, alitupa watoto. Kwanza alikuwa anasema ametupa watoto. Nilipia watoto na akaenda. Tumeishi hivyo. Na mbona ulikuwa unarudi kila wakati na unapigwa, Vivian? Kwa sababu sasa unaona nyumbani life ni ngumu. Huko ndio watu wakule ni kibarua. Mko wengi unahurumia mpaka ushushuo. Unaona ni kama unamtesa, unaona? Haezi kuambia lakini hata unaona. Hapa acha tu nirudi. So nikarudi tena. Nachukua watoto wangu nikaenda nyumbani nikakaa. Hao watu wa kwetu nilirudi kuambia, mbona nyinyi mnakubalingi huyu mtu awapigie simu na mwezi mwambia kuja hapa tuongelelee hizo story. Juu unaona huyu mtu anakupiga, ukirudi huko anakuambia hata kwenye kwanza nyinyi maskini sana. Sorry, pole. Ulikuwa unaishi na shosho yako, si ndio? Nilikuwa naishi na shosho. Shosho ashawahi enda kwao na wazazi wake washaikuja kwenu? Hakuna mtu anajua kwetu. Hakuwahi kuja? Hajai kuja kwetu, hata hajui kwetu. So mambo ya umaskini alikuwa anajilia wapi ama? Juu sasa anaona ni kama unajua sasa venye unakanga na mtu unamwambia we iko hivi na hivi na hivi juu mnaishi na unaona. Anasa hiyo siku mtakosana, hiyo ndiye anakuambianga. So anatumia ile information umpea against you. Sasa hizo amekuchomea. Ukienda nyumbani tu hakuna hata mtu atakukuona. So unabaki tu uko hapo unamtegemea yeye. Alafu ni ule mtu mwenye sasa so umeenda nyumbani umerudi. Utakaa kama wiki 2 tena vita ndio hiyo, unaona? So kuna time tu niliamua nikasema acha kwanza siende nyumbani this time. Niende kwa kina mamangu sasa. Juu sasa shosho yangu wakuzaa maadhi alikuja akakasirika. Nyinyi mbona mnaona mtu anaumia na bado mnamsukuma aende arudi huko? Nyinyi muone kama msichana anaumia, unaona? Sasa shosho yangu wakuzaa faadhi ndiye akasema hapana, hata mimi niongeleshangi kwa simu lakini anaongeanga sasa na sisi babangu sasa, unaona? Akishamuongelesha hivyo anamuongelesha anamwambia anafanyanga ni malaya sana, hata natokanga kazi na mkosa kwa nyumba na saa hizo huyu mtu hajawachia pesa ya chakula ujue. Wewe umeenda ku hustle na bado hiyo pesa yenye umeenda ku hustle umeenda kufulia watu, umefanya nini? Atakuja akule hiyo food. Akule hiyo food. Alafu imagine anakuja anasema sana ambia anti yangu hata anazururanga na baka watoto, anaenda kufanya umalaya na watoto. Utafanya aje umalaya na mtoto? Kusema tu ukweli uko na mtoto kwa mgongo unaenda umalaya aje sasa, unaona? Ati kwa sababu nilikuwa nafulia customers wangu wengi walikuwa wanaume juu walikuwa wanafunzi wa multimedia. So ndio nilikuwa nawafulia mara mingi. Wengine hata walikuwa wananiletea nguo na bag na kuja kufulia wapi kwa mlango juu ya mtoto. Mtu anakupatia pesa ya sabuni, maji, ufue. Alafu atakuja azichukue jioni. Sasa akiwaona anasema basi wanaume wake wanakujanga mpaka kwa mlango. Na ile pesa unatafuta atakula. Atakula hiyo food. Yeye alikuwa anafanya kazi gani? Si bado tu ni driver. Na pesa yake ilikuwa inaenda wapi? Hakuna, hata uwezi elewa. Unapata ukishika simu yake, hata nilikuwa nimesema sarudi kushika simu yake kwa sababu ya ukishika hiyo simu utapatwa na stress. Juu unapata alitumia mwingine 200, mwingine 300 na wengi ni wanawake. Wewe ulipiga simu maybe ukupata kibarua hiyo siku. Pige simu. Mbia yake mtumie pesa ya lunch. Anakuambia wacha kunisumbua. Wewe unakanga tu hivi unafikiria tu mimi ni pesa, niko tu na pesa. Hata mimi leo sijafanya kazi. Niko garage.
na mtu ameshinda kazi King'ori. Lakini anatumia watu wengine pesa. Anatumia watu wengine pesa. Na wewe bado unavumilia? Na mimi bado navumilia tu. So 2019 ndio sasa nikaamua sasa kwanza wacha nifanye nini? Nitoke. Katoka nikaenda nikaishi Embakasi. Nilihama sasa, nilitoka ya Rongai kwanza. Nimuondoke, unaona? Nikaenda sasa Embakasi. Katafuta kasingo room, nikaanzia hapo chini. Nilienda na watoto. Kwanza nilienda na watoto wangu wote wawili, lakini kwanza nikachukua watoto nikawapeleka kwa kina mamangu sasa, unaona? Sasa mama kuzaa mamangu ndiye aliniambia niletee kwanza watoto. Ukishika line utafanya nini? Utakuja kuwachukua. Nikachukua watoto nikawapeleka, nikarudi. Nilipeleka watoto Kitale, nikarudi tena. Nikakuja nikaanza maisha sasa. Nikakuwa nafanya kazi kwa hoteli fulani, nilikuwa nalipwa 350 per day. Weekend natumia at least shushu yangu 600 hivyo. Unajua nenda baba kina mamangu. Sasa kuna sister mamangu pia yako. Auntie yako. Auntie yangu sasa. Akai sasa Kitale lakini anakaa saizi huko Nandi. Wanaongea naye kwa simu. Hata alipeleka watoto. Alitoka na watoto. Alipigia sasa sister ya mamangu sasa akamwambia, "Vivian alitoka hapa na watoto. Hata sijui sasa hivi wako wapi na watoto." Sister mamangu akamwambia, "Hapana, watoto wako wapi? Wako kwetu, wako na mama yangu." Mimi sijui aliongea vitu gani hizo, mpaka akapewa direction. Sasa unaona kwa kina mamangu na kwetu si mbali. Ni place yenye nika distance kadogo, ni kama hapa na sema multimedia hivi. Lakini unaweza tembea mguu. Alipita akaenda mpaka huko. Akaenda akalala. Akanichomea. Mpaka sister mamangu mwenye alikuwa home akaniuliza, "Huyu ni nani wewe unaishi naye kwanza?" Juu mtu ni mnyama, alikuwa anaongea hapa. Sasa ameita, ujue sasa venye alifika usiku, kuna anko yangu, kuna baba ya kuzaa madhe, sasa my grandfather, shosho. Kila mtu alikuwa. Sasa amewaika nikamkutano sasa, ananichomea. Akanichomea hiyo usiku. Tunaona hata alikuja kuachia watoto, ni umalaya Vivian anafanya. Unaona? Ni umalaya Vivian anafanya. Na ndio maana alikuja kurusha hapa watoto, hakuna kazi hata anafanyanga. Ni umalaya anafanya Nairobi. Kwanza alisema siishi Embakasi, naishi Mlolongo. Huko ndio kuna malaya. So huko ndio mimi hukaa. Sasa alipa watoto. Alibeba watoto. Alibeba watoto. Akakuja akawaacha kwao. Akakuja akawaacha kwao. Akawaacha kwao na akatoka akakuja. Sasa mama yake ndio tulikuwa tunaongea naye juu ako na watoto sasa. But hiyo kitu iliniuma. Iliniuma sana, mbona wale release watoto wangu kama wajaniambia. Actually walikuwa wananiambia hizo story kama jamaa alishatoka asubuhi, amekuja akawarusha watoto Nakuru na yeye akakuja Nairobi. Sasa hiyo time ndiye alikuwa ananiambia, hata nilienda kwa shosho yako, sasa sikia ananipigia simu. Nilienda kwa shosho yako, kumbe huko kwenye watu kila mtu ni maskini. What? Kila mtu ni maskini huko. Hadi nilikuwa naacha kila mtu 100. Na ananitusi sasa. Sasa amekuja kuacha watoto nyumbani na akakuja sasa Nairobi, akapata time nzuri sasa. Nakwambia alikuwa ananitusi asubuhi na message na jioni. Asubuhi anaamka na wewe, usiku analala na wewe. Matusi. Huko kumbe kwenye watu wote ni maskini hivyo. Nilifikiri hata kuna watu afadhali, kumbe hakuna watu huko. Ndio maana ulienda ukanirushia watoto huko na ukakuja. Kumbe sasa amekuja kutupa huko watoto na akawasahau, hakuna hata kitu anatumianga mamake. Mamake hata ndiye alikuwa ananiambia kumbe huyu babeni wako hivyo. Kitambo kutumia pesa kwanza amekutusi, amekuongelesha vibaya kwanza kabla atume hizo pesa. Mpaka mama yake akamuuliza, "Na kumbe bibi yako wako anasema uongo, wewe si mtu mzuri." Yaani mimi nakulelea watoto, alafu hata uwezi tuma hata 500 peke yake kwa wiki basi at least. Na mama yake, mimi hata wiki sijaenda kazi. Unaonanga tu mtu akiwa Nairobi ako na pesa. Sasa kumbe watoto wangu pia wako huko, lakini pia wanatumika vibaya. Watafua nguo ya kila mtu kwa nyumba. Kuna mwenye anaendea maji kama hapa na huko juu main road bali umetokea huyu kijana sasa na wheelbarrow. Mtoto akitoka shule jioni atabeba mitungi kama 4 kwa wheelbarrow mara 3. Ndio kesho ati ng'ombe pia ikunywe maji. Sasa mwenye tulikuwa tumeolewa na baba mmoja, but sasa yeye amefariki, aliaga dunia juzi. Alikuwa ananiambia, Mama Memo, kujia watoto wako. Hao watoto wanatumika vibaya sana. Kama utakujia watoto wako mimi sijui. Sasa kijana wangu ndiye alikuwa ananiambia, kuna siku alikuwa ananiambia kwa simu, "Mama, unajua kama utatukujia mimi nitajiua." Juple sasa imefika, mama tunatumika. Asubuhi tunaamka, kwanza kijana sasa anakamua.
Ako na miaka mingapi wakati huo? Sasa sasa tuko 2025 sio? Hiyo time ilikuwa 2019. 2019 hapo 2020. Ndio time yenye corona ilianza. Walikuwa bado huko. Alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na around 13. Okay. 13 years hapo. Amke akamue mapema sana. For that hapo amke akamue. Huyu mwingine akipika chai ndio wajitayarisha waende shule. Nikampigia simu nikamwambia mbona uende unitupia watoto nyumbani na ulienda ukawachukua Kitale, na niliacha ukisema Kitale watu ni maskini waweze kukulelea watoto. Na sasa hivi watoto wangu wanatumika kama wafanyikazi mbona? So nirudishe tu watoto wangu nihangaike na wao. Wewe haungewaendea? Singewaendea kwa sababu mama yake aliambiwa nisijaribu kuendea watoto. Unaona? Nisijaribu kufanya nini? Sijaribu kuendea watoto huko. Nikamwambia haki tafadhali tu chenye na kuomba tu. Enda uletea watoto na kuja kukaa nao. Nikipiga hiyo malaya unasema napiga. Na waona tu hapo. Hata kama tunakunywa maji tutakunywa tu na wao, lakini rudishe watoto. Kingori alinitusi. Akaniambia kwanza umbwa wewe. Unaniambia nini? Na kama wanatumika vibaya, shida yako iko wapi? Sinafikiri wako kwao. Hata kama wanabeba maji 24 hours, si wako kwao kwa shushu yao. Nilienda mpaka shule siku moja tu. Toka hapa nikaenda mapema. Nikafika huko around saa 7. So unaona sasa watoto wako lunch time. Hapo ndio nilienda nikaonea watoto wangu. Unaona msichana venye sasa hii ako na hiyo kimwili kubwa. Alikuwa ameisha kingori. Mtoto aliniona kwanza akalia tu. Nilipatia kila mtu 1500. Wakae naye at least. Juu alikuwa ananiambia wabebangi lunch na waende lunch kwa sababu nyumbani ni mbali unaona. So inabidi wameshinda huko njaa. But sasa kuna mahali kwenye food ilikuwa inauzwa hapo nje. Nikamwambia mkubwa juu ndio mkubwa kidogo, ushike hizi pesa, uko mnakula lunch na mtoto. Kaniambia sawa. But akaniambia sasa shule ikifungwa sisi tutakuja. Unajua kuna siku wiki jana niliamka mapema sana. Wakaeka nguo zao kwa Nigerian bag. Kidogo tu. Na wakaamka saa 9 asubuhi. Walitembea kutoka Njoro mpaka town Nakuru. Ati sasa hivyo wanatoroka. Nikamwambia okay. Kwanza nilipigiwa simu sasa wakiwa Nakuru town na mtu alikuwa anauza smoky. Akaniambia mama habari, nikamwambia mzuri. Akaniambia niko hapa hivi na niko na watoto wako hapa. Nikamuuliza na hapo ni wapi? Akaniambia Nakuru town. Nilishtuka kingori. Nikamwambia mtu fanye hivi, nipandishia watoto Molo Line gari wakuje. Nikamtumia pesa. Akaniwekea watoto kwa gari wakakuja. Hao watu watawajua watoto wako wapi kumbe. Waliamka asubuhi wakakosa hakuna watoto. Lakini kuangalia nguo ziko. Jua kubeba mingi, walibeba kila mtu kanguo tu kaa 5 hivi na wakakuja. So sikuambia mtu kwanza watoto wanakuja kwa barabara. Mama wametoroka. Kumbe alipigiwa simu nyumbani. Akaambiwa watoto wako wamefanya nini? Wamepotea wako. Akapiga simu Kitale. Akamwambia mimi nimekuja kuiba watoto. Sasa anapigia sasa shangazi yangu. Ndio, mimi nimekuja kuiba nini? Nimekuja kuiba watoto. Watoto hawapatikani. Anti yangu ndiye alinipigia sasa simu kuniambia ati watoto wako umeenda ukawaiba. Nikamwambia hapana. Hata yeye sikumwambia watoto wako kwa barabara wanakuja. Nilisema kwanza acha ninyamaze juu. Wacha watoto kwanza wafike. Wakishafika nitawachukua town, watulie kwanza. Nikawapatia 2 days. Sasa jamaa mwenyewe ndiye ananipigia simu sasa ananiambia uliendea watoto? Nikamwambia watoto wa gani? Mimi hata sijui hizo story unaniambia wewe. Akaniambia watoto wako basi hawapatikani. Nikamwambia acha nikwambie, unajua utanipatia watoto na kama utanipea watoto nitakushtaki. Sababu nilikwambia last time enda uniletee watoto ukakataa. Sasa hizi unapiga simu kwetu ati mimi nimeenda kuiba watoto. Mbona si kuiba hiyo mwaka mzima na wamekaa huko? Akaniambia hapana. Wewe ndio unajua mali watoto wangu wako. Nikamwambia sikia na usikie vizuri. Mimi nitaenda kukushtaki. Tukakaa kabisa. Kwanza watoto wananiambia mama usiambie daddy tuko huko. Ngoja kwanza sisi tukakae. Mimi mwenyewe ndapiga simu. Sasa kijana ndiye ananiambia. Nitampigia simu na nimwambie tuko huko kwako. Kamnyamazia tu. Kijana wangu ndiye akachukua simu akampigia akamwambia daddy sisi tulitoroka na tuko kwa mama. Na si mama alikuja kutuchukua. Sisi tulijipeleka. Tulitoka nyumbani mguu mpaka town. Alisemaje ama alikata simu kwanza. Na akamwambia mtoto wangu akamwambia na unajua kuna siku tutaenda hiyo Nakuru. Afadhali tuendange tu Kitale. Hata kama kuna shida aje venye ulisema lakini afadhali wapi? Lakini alikuwa amebrainwash sasa watoto hataki hata kunisikia. Hiyo time sasa ndiye aende kuwachukua.
Si alikuwa mzuri sana hiyo time. Kabrainwash watoto mpaka nilikuwa nikipigia watoto wangu simu. Kwanza msichana ananiambia dadi alisema tusikuongeleshe. Ni mtu mbaya sana. Na sasa wakati walikuja kwako, by the time walikuwa wanatoroka. Kijana Sandy alikuwa ananiambia mama, sasa hata ndio tunajua ni mtu wa maana kuliko kila mtu. Kwanza wanakuambia venye walikuwa wakipika chapo, kila mtu atapewa moja moja. Alafu shosho ataficha hizo zingine. Wakiniliwa nyama sasa mimi baba yao ametoa pesa. Maybe nyama ilibaiwa so 2. Watoto wangu wananiambia, "Mbona tulikuwa tunawekewa pieces 2 Na huko kulikuwa na watoto wengine? Hakukuwa na watoto wengine, wajukuu tu ilikuwa ni hao sasa, lakini hao wengine kila mtu ako kwao, kwa boma yao. Lakini sasa hao ndio wajukuu peke yake walikuwa hapo. Watoto wako wamekapitia, si ndio? Wamekapitia vibaya sana. Tukakuja tukakaa. Tukakaa kabisa na wao. Siku moja wakakuja huku Rongai sasa kwa baba yao. Akakuja akakaa na wao wiki 1-2. Kijana wangu akaniambia dadi alisema hataki kukusumbua tena. Wewe urudi. Nikamwambia mimi huko nayo siwezi fanya nini? Siwezi kuja. Sasa hiyo ilikuwa mwaka gani? 2021. Time ya corona ilikuwa 2021 hapo. 2021 sasa. So watoto wakakuja huko na akawagwamilia. Wakakuja kagwama na watoto sasa. Sasa nikakuja kuwakalisha. Nikakuja sasa nikasema acha nikuje niende nione nini watoto wangu wasikue pia wana. Kumbe hiyo time ameoa Mkisii. Mwenye sasa alikuwa anakuja kufulia watoto wangu nguo. Alikuwa ameoa sasa Mkisii, hata wako na mtoto na huyo Mkisii. Watoto wanajua. Mimi sikuwa najuanga. Kumbe sasa hiyo time kwanza ndio nitoke 2019 kwanza kulikuwa na vita sana, nilikuwa nachapwa kila siku. Kumbe nachapwa juu ya nini? Ule Mkisii. Ameolewa na tayari ni mjamzito. Sasa wewe unafaa kutoke. Nitoke. Aingie. Okay. Na huyo mama alikuwa ananijua. Ni mtu ananijua vizuri. Wewe ulikuwa unamjua pia? Nilikuwa namjua pia. Juu hata time yenye niliambiwa ni mtu anaitwa Eva na ni Mkisii, nilishtuka sana. Sasa kumbe wakati walioana, today time tulikuwa tunakaa saiza Magenje. Yeye akaekwa Masai Lodge. Sasa unaona analipa rent mara 2. Hii ya huku ikamlemea. Juu tulikuwa tunalipa 6500. Sasa ya huku imekaa mpaka sasa rent imeaccumulate. Tunadaiwa karibu 36000. Na sasa ujue yeye jua shindi, wewe ndio unakuja kusumbuliwa na caretaker. Na kwanza hizi nyumba zilikuwa za agent. Sana nani akikuja anakutwa si ni mimi. Inabidi sasa juu unaendanga vibarua zako inabidi ujilipie hizi pesa. Mimi nikaongea tu na caretaker nikamwambia caretaker nitakuwa nikilipa hii nyumba hivi na hivi na hivi. Unaona? Caretaker akaniambia sasa unajua ufai kuniambia mimi, unafaa sasa kuambia nini? Agent. Kwa sababu hizo nyumba ziko kwa agent. Nikaenda kwa ofisi nikajipeleka sasa. Sasa unajua hizi nyumba kumbe agent mwenye anasimamia yenu ni wewe unafaa huyo sasa ndio unafaa kumuona. So nikapata ule wetu bado hajafika nikamngojea. Nikakaa hapo nikamngoja. Akakuja. Kamuongelesha. Kaniambia kama si wewe hiyo nyumba ningeifunga. Mtu unampigia simu ni kiburi anaongeanga bila anataka. Kwanza actually alinitusi hata ndio nikakasirika. Ndio maana nilikuja kusema hii nyumba naifunga leo. Hata nilikuwa nimalizane hapa kwa ofisi nikuje. Kwanza break ya kwanza ilikuwa ni huko kwako. Nilitusiwa jana na fulani. Nikamwambia pole. Kaniambia kama si wewe na uko na heshima hizo zako vivi, hii nyumba yako sitafunga. Lakini make sure venye tu umeniambia utakuwa ukilipa hii nyumba, utakuwa ukilipa hivyo. Sasa hiyo time nilijikaza by the way juu nilikuwa nafanya biashara ya kuuza chips. At least nilikuwa na tu pesa. Nikachukua savings zangu kwanza nilichukua 12000 nikalipa, ikabaki hizo zingine sasa. Sasa hizo zingine ndio niliambia sasa huyu agent nitakuwa nikilipa hivi hivi. Akaniambia sawa. Sasa nikarudi. Kingori kama hata aliwahi lipa sasa hiyo nyumba. Sasa akili yake yote imeshia huku chini. Lakini sisi hatujui. Unaona? Na siku moja tu kuna mama tu mwingine hapa alikuja kuniambia, sinaonanga mzee wako mahali fulani, mahali naendanga kufua nguo." Nikamwambia unasema ni, akaniambia ujui. Lakini wacha mimi nisikwambie vitu juu unaweza geuka useme ni mimi nilisema, mimi sitaki vita ya huyo mtu. But aliniambia nisikwambie kitu. Lakini aliniona na tulionana. Akaniambia but naweza kukupatia nini? Direction. Uende. Ama nikupeleke nikwambie sasa mlango ni ile pale. Lakini ukinitaja ujue mimi najitoa. Ulienda. Sasa siku moja alikuwa off. Sasa ilikuwa Sunday. Kamka asubuhi. Na mimi nilikuwa najua ako off.
asubuhi mapema sana. Sasa hapo alikuwa ameitishwa pesa ya Pampers. Tuliona message. Mtoto wangu ndiye alinitumia, aliniforwardia message. Sasa siku moja sasa, hiyo ilikuwa na Sunday. Mimi nikajua tu ni huko anaenda. Kama mapema sana, 1:30. Akasema apikiwe chai, tukampikia chai akakunywa. Akatoka. Sasa nilikuwa najua ni huko ndio anaenda, hakuna place nyingine anaenda. Mtoto wangu akaniambia, unajua tutakuacha, tunaenda wote. Tunataka kuconfirm. Mimi nikakawia. Sasa yeye alienda hiyo 1:30, mimi nikajipea kwanza shughuli, but najua mali yako ni wapi. Tukampigia simu. Sasa alikuwa akiwanga huko ashiki simu. Kumbe aliambianga ule mwanamke niliendanga si huko. Unaona? So akiwa huko simu zangu hawezi shika. Unaona? So nikampigia simu hakushika, nikampigia hakushika. Nikamwandikia message. Nikamwambia na ujue najua kwenye huko. Ujue najua place huko. Na hata sasa nikitaka kuja nitakuja nikupate tu huko. Akakimbia. Akatoroka. Akakuja. Akarudi kwa nyumba. Kaniambia unaniambia nini? Unaweza prove? Nikamwambia hapana. Siwezi prove. Sina prove yote kwa sababu yenyewe sijaenda hata. Unaona? Hapo tulifight na ilikuwa mchana. Saa 6:30. Kia Mungu tulipigana hiyo mchana. Watoto wako nje. Tambo watu wakuja waokoe na nini? Nilikuwa nishaumia vibaya sana kwanza. Tukakaa sasa. Sasa unaona nimepigwa juu nimemwaccuse. Unaona? Yenyewe hata mimi niko na makosa, hata hapo mimi niliona yenyewe hapo hata singemwambia kitu, ningenyamaza tu kwanza, basi nimfuate huyu mtu. Tukakaa. Siku moja sasa ndio nilimfuata sasa usiku. Ndio aliniambia anapeleka watu Magadi. Amepata private ya kwenda wapi? Magadi. Sasa hatarudi. Lakini ukweli gari yake ilikuwa inalala mahali fulani. Nikaenda nikaconfirm na si ndio hiyo gari hapa. Na anasema ameenda private. Kwa hivyo ni huko. Tukaenda na kijana wangu. Tukaenda. Tukanoki ile mlango 2:30 usiku. 2:30. Amesema ameenda private. So mimi nilienda kuconfirm hata mimi. Mimi nikaenda tu. Kanoki ile mlango. Mama akafungua. Mama kufungua akakuona. Kaniona. Kaniambia mama fulani unafanya nini huko? Nikamwambia nimekujia bwana yangu. Ile mlango ilifungwa. Alikuwa ndani? Si already nishaona open shoes zake ziko tu hapo kwa mlango, akafunga ile mlango. Nakwambia niligonga hiyo dirisha. Nilivunja. So unaona mlango ilikuwa ni ile iko na dirisha kikubwa hivi alafu ni ya kioo, umeona? Nilivunja zote zikamwagika. So kiateka ndiye alikuja wa hii plot sasa. Akaambiwa hapana, mfungue mlango, hatutaki damages hapa. Mfungue tu mlango, kumbe unakuanga na bwana ya mtu. Juu hata watu walimwambia kumbe ni bwana ya mtu. Mimi nikamwambia naumia juu yake. Tukaenda police station. Mlienda police station? Tulienda police station kwa sababu nimevunja dirisha wenyewe. Sasa ilibidi ni story ya polisi sasa. Juu hata landlord ameingililia hizi story. Na mwanako ulimpata huko? Bwanangu nimempata huko. Sasa venye mlango ilifunguliwa akakimbia. Akatoroka? Si ndio? Akapotea. Sasa hata watu kitambo watu wajaje na nini hata mwenye anapiganiwa hayuko. Akawaacha mdeal na kivienu sasa. Vuruta nywele yote nikamwaga chini. Ya huyo mwanamke. Juu nilikuwa na hasira ile ya kumbe ni wewe unafanya niumie, kumbe ni wewe unafanya watoto wangu wasafe, kumbe hata ni wewe ndio unafanya hata rent yangu isilipwe. Wewe. Niliekelea hiyo yote hapo hivyo. Tawasi mchache. Ilibidi sasa nilikuwa na mauchungu napitia juu yake. Alafu jamaa amepotea, ujue amepotea agenda kwangu. Hayuko kazini, kumbe ameenda Nakuru. Aliona it's too hot akasema kwanza hata. Kaenda Nakuru. Sasa nikapigia mamake nikamuuliza. Juu alifika nasikia saa 6 saa 7 usiku. Wow. Nikapigia mamake nikamuuliza fulani alifika huko. Akaniambia alifika, alikuambia alifanya nini? Madhi akaniambia hapana. Sasa mtoto wangu kumbe alikuwa anachukua video, nikamtumia. Nikatumia Madhi. Mamake akamwambia wewe ni alitusi kila kitu alimaliza. Akamwambia sasa huyu ni bibi wako wa pili. Unataka kutuletea mwingine wa tatu? Unajua sasa alikuwa na bibi mwanzo. Mimi kumbe niliingililia ndoa yenyewe, kumbe mtu jamaa alikuwa ameoanga. Na akamfukuza. So ule uingie. Ndio mimi niingie sasa. Alafu sasa tena ameleta mwingine after wewe. After mimi sasa. So si ametorokea Nakuru.
Akaona huko sasa hata mamake amemwaibisha juu alimtusi mbele ya kila mtu sasa basi. Mwenye tumeolewa nebo mmoja akaniambia huku nako. Maadhi amemwambia huku na ukae naye, hawezi kuwa aliza kijana malaya hivyo. Unaona hakujua ako hivyo. Arudi akakaa kama amejikunja ni mbaridi. Sasa nilikuwa nafikiria wewe sasa amerudi. Amenyenyekea. Amenyenyekea sasa. Si ati wameachana sana ule. Amekuja sasa kunyamaza sasa kwanza kama kukuimenyeshewa hivi. Napima hewa. Akakaa wiki 2 hakuna mahali anaenda. Kumbe ule nayo alihamishwa kwa ploti. Jua mama walimwambia utakaanga hivi. Kumbe hata unaweza tubebea wazee. Wakaambia landlord awamtaki huko. Kwa hivyo alihama. So huyu naye amekuja huku na ametulia sasa. Lakini wanaongea chini ya maji. Sasa hizo 2 weeks atakupiga? Hakunipiga, amenyamaza sasa. Sasa sasa amekaa wiki ya 3. Kabla hiyo wiki take na hakupigi those 2 weeks. Naongea ako responsible? Hakuna aendi kazi. So hakuna ako kwa nyumba. Chakula wewe ndio unanunua? Chakula mimi ndio nanunua. So anakuja hapa na akakaa na mimi hapo kwa chipo kujifanya sasa mzuri. Wiki ya 3 imefika sasa. Jamaa akarudisha tena zile kucha zake. Juu sasa unaona sasa amepata gari nyingine, juu hii sasa aliacha, alipata nyingine sasa. Si amerudi kazi. So ukimuitisha pesa ya food, anakuambia si hata huko kazi pia. Hata wewe nunua. Mpaka sasa nikamwambia hapana. Mimi sitakuwa nikikulipia rent place, unakuja kufanya nini? Kulala. Unaona? Enyewe mpaka sasa nikamwambia kiateka hapana, wewe kuja upate huyu jamaa, umwambia nyumba ijailipwa. Juu asijue nililipa pesa, asiwahi lipa tena, unaona? Kiateka kuja akamwambia unajua sasa pesa zako inaendelea kufika 40 something thousand. Na unaona hii ni biashara ya mtu. Pia mimi huku nimeandikwa kazi na siwezi kukeep mtu mwenye alipangi rent huku. Ni either uhame na sisi tuhame, unafaa kulipa pesa hata kama ni nusu kwanza. Ndio ufanya nini? Tukuruhusu utoe vitu. Hakulipa hizo pesa. Ni mimi tunangangana bado. Sasa hapo ndio nakwambia sasa ndio nilikuja sasa ndio nikaenda sasa 2019 sasa kabisa vizuri. Nikaenda 2019 nilirudi huku kwake 2022 mwisho huko. Juu ya watoto sasa ile kungangana wako kwa dadi wako kwangu wako hivyo. Nikasema juu sasa ameniambia hata ashabadilika, siwacha sasa nirudi. Na ukaamini? Nikaamini maybe yeye amefanya nini? Amechange. Si nimerudi King'ori. Ndio sasa nikakuja kubeba sasa ujauzito wa sasa ukijana sasa mdogo umemwona. Sasa kulikuwa na mama fulani tu tena hapo. Wameshikana na yeye, mama ako na hoteli. Mama sasa mkubwa kabisa ako na 50 something years. Na kumbe hii time yenye sasa watoto walikuanga huku, watoto walikuwa wanaenda kukula kwa ile hoteli. Sasa relationship yao nini hiyo story zao na mapenzi na nini walianza nianga story na watoto. Chakula nini hapo. Sasa watoto wangu wao walikuwa wanafikiria tu ni mama tu mkubwa hata ni kama shosho yetu. Hivyo kumbe wako na stories zingine. Juu ile time nilirudi, sasa venye nimerudi sasa ndio nikuja acha nikurudishe nyuma kidogo. Ndio nikuja sasa nibebe ujauzito. So unaona sasa walikuwa tayari wako na ule mama. Ulijuaje kuhusu hiyo relationship? Watu ndio waliniambia kwanza na nikaconfirm kweli. Wakakwambia nini? Wakaniambia tu bwana wako siku hizi ako na mama mkubwa hata. Nikauliza mgani sasa, wakanionyesha. Huyu mama tu mpaka tena hata mimi alikuwa ameleta karibu ndio nisishikanishe kitu. Hizi stories zao. Lakini sasa kuna time nilikuja nikapata messages zao wenye wanachattingi. Sasa yeye ana delete, anakosa kwenda kudelete huko kwingine kwa bin. Sasa akidelete narudi huko kwingine. Hiyo ni DCI. Narudi huko kwingine. Hata picha akidelete ya juangi mtu ana deletingi mpaka utoe mpaka huko kwingine pia. Kachunguza mpaka nikawajua. Siku moja nikaenda nikauliza mama, "Na wewe uhusiano wako na baba yetu ni nini inaendelea?" Akaniambia hakuna. Kwa nini? Akaniambia mimi akaniuliza kwa nini? Aliuliza kwa nini? Nikamwambia kwa sababu kuna kitu inaendelea. Wewe unaweza penda siku moja msichana wako akiolewa apitie maisha mimi napitia. Jukume sisi tukifurugana huko kwa nyumba yana ndanga anampatia hizo story zote. So mama aliishi kutujua sana zaidi hata kuliko hata venye hata mimi najua maisha yetu yeye anajua zaidi, unaona? Tukifurugana yanaenda anamwambia. Tukifurugana yanaenda anampatia hizo story. Unajua jana venye nilichelewa nilienda nikatusiwa hivi na hivi na hivi. Kumbe walikuwa na yeye. Na bado ujue bado hawajaachana na ule mkisi, usisahau. Wako na ule bado mkisi wake. Unajua sasa kuna mtoto. Sasa unajua
hakuna pahali kwa hiyo conversation, hakuna pahali nimesikia ati wako na uhusiano wa kimapenzi. Ni gani? Wako na uhusiano wa kimapenzi na ushosho huyu mama sasa. Juu sasa where were they meeting? Si kwa nyumba kwao. Juu sasa mimi nilikuwa naishi mbele kidogo, huyu mama anaishi nyuma kidogo. Na mali nimeweka biashara ni hapa. So siku moja nikasema hapana, lazima nitaconfirm hizi story vizuri ndio at least nikuwe sure. Unaona? Nataka kuwa sure. Naona vitu zangu ama ama nafikiria vitu ama ni venye mimi nafikiria. Lakini ukweli ni mpaka mama wananiambia hapana. Huyu mzee hata anaonekananga huku. Juu alikuwa anafunga kazi 1:30. Alafu hiyo 1:30 ndio sasa anazunguka barabara. Mali inaitwa Kimani Road. Ndio mimi nisimuone. Unaona? Juu mali nimeweka biashara ilikuwa nyuma kidogo, alafu mama anaishi hapo mbele. Unaona? So haizi pitia hapa juu nitamuona. Unaona? Akipita hapa sitamuona. So alikuwa anazunguka. Ndio aingie kwa mama kwanza. Akakaa ikifika 4 hivyo ndio sasa ataingia kwetu kwa nyumba. Okay. Ulimuuliza? Nani? Mzee. Siwezi muuliza kwa sababu italeta nini? Italeta vita. So inabidi nimenyamazia, lakini time yenyewe nilienda kuuliza huyu mama alimwambia. Ni kama tumeanza kushikanishwa, unaona? Na huyu mama akanikasirikianga. So aniongeleshangi hata anapita hizi nisalimie, unaona? Lakini mimi nikasema beta, wewe hata usinisalimie kuliko kuja hapa hivi unajifanya rafiki yangu, lakini hapo nyuma kumbe kuna vitu unanifanyia, unaona? So tukanyamaziana na huyu mama hivyo. Lakini jamaa yeye anazunguka anakuja anaingia huko. So nikamwambia siku moja mama mwenye sasa anakaa kwa hiyo ploti, ukiona baba fulani akiingia huko wewe niambie, nipigie hata simu. Nitakuja. Kuna mama huku nje ni wadaku tu sana, wanakuanga na bidii ya udaku. Hiyo kazi alinifanyia. Niambia hata sasa ndio sasa ameingia. Na sijui sasa najua mpaka nikimpigia simu ananiambia afunga saa 4. Sinajua tu ako huko. Sasa kumaanisha ataingia kwa nyumba saa 4. Siku moja sasa nikasema acha sasa niende. Sasa nimepigiwa simu, nikasema acha niende. Nikaacha kijana kwa biashara, juu ilikuwa imebaki hata tu chakula kidogo hapo, chipo kidogo. Si kijana atauza amalize, mimi niende, acha kwanza niende nikaconfirm. Kashika msichana wangu mkono tukaenda. Tukandoka mlango. Mwenye alitufungulia mlango ni yeye. Bwana wako sasa. Alitufungulia mlango. Nikamwambia nilikuwa tunataka kujua hivyo. Mlikuwa mnaishi na drama hivyo? Hivyo ndio maisha tulikuwa tunaishi. Nikamwambia nilikuwa tunataka kujua hivyo. Alikuwa amevaa kinyasa ama? Alikuwa amevaa sasa short. Ya box ilikuwa na check hivyo. Nikamwambia nilikuwa tunataka kujua hivyo. Hivyo tu. Alikuwa nyumbani? Nikamwambia si ukifunga kazi utakuja kwa nyumba basi sana. Na ukaenda? Na mimi nikaenda. Alipokuja nini kiliendelea? Mimi nilimwangalia tu sasa. Unajua sasa mumeagi mpaka sasa umechokanga na mtu. Sasa hata hiyo time alishtuka juu aliona sasa huyo leo hata ajenitusi. Huyo hata leo ajeniuliza. Sasa kwa hiyo kichwa yake anaweza kuwa anafikiria nini? Juu hata yeye haelewi sasa. By the way unajua kinyamazia mtu hata afadhali upige mtu vita mdomo lakini si vita baridi. So vile alikuja sisi tulinyamaza tu. Sasa watoto wanamwangalia zile za macho zile za ile macho ya wewe mzee umekuwa hatari sasa. Kamnyamazia. So kuna siku aliniandikia sasa message. Kuna hii siku sasa unaona sasa nilimpata jana na siku kuja kumuuliza chochote, aliniandikia message. Akaniambia I'm so sorry. Kale kama mama sasa akakuwa kanapita hapa kwa biashara yangu. Sasa sijui alikuwa anafikiria ndamchoma na mafuta sasa ama nini. Ajui hata napanga nini. Sasa alikuwa anazunguka ndio aende main road. Sasa mimi ndio nikamwandikia message sasa mzae nikamwambia fanya hivi, mwambie asiniogope, mimi sina shughuli na nyinyi. Naona nataka utasikia utoke uende muishi. Si ni sawa tu, mimi hata sina kelele. Nikamwambia naona tunazidi kuongezeka. Mimi nimenyamaza. Lakini sasa nimenyamaza bure, nataka kurudi Embakasi mali nilikuwa. Nikaenda huko nikatafuta sehemu pia ya kazi, nikapata juu nilikuwa nimejisavia nikapata mahali. Sasa nilikuwa naishi mbele nyuma, lakini sasa nimewekewa hiyo kanini. Sasa naishi hapa nyuma na watoto. Sasa mimi nimeenda. Sasa kuenda hata si kukaa sana, akatutafuta tena akanirudisha sasa. Akanirudisha, tukakuja tukakaa tena. Na akitaka urudi anakuwa mzuri. Kanibembeleza tukaongea. Hii mambo yote unajua kuna wazazi wanaingilianga hizi story.
Kwanza mimi sina wazazi ati naweza waambia afadhali ukue na mama yako, unaweza mpigia hata simu mwambie iko hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua yeye atakuelewa zaidi. Lakini sasa wewe hakuna mtu unaweza mwambia. Hata ukiambia mama yake ujue hata kama mtoto ni mbaya bado ujue ni wake. Sikumwambianga hizo story, mimi nikarudi sasa. Kurudi King'ori hata sikuwa nimekaa siku 2. Naambiwa wewe ujui mama fulani na fulani walipigana juu ya baba yenu. Another pair ya kuna mwingine sasa mpya. Wamepiganiwa wa mama na wote ni mabibi za wenyewe ujue. Huyu mama mkubwa bwana yake pia kuanga around. Alikuanga kazi nje. Lakini sasa huyu nayo anashindanga na bwana yake, lakini sasa bado ako na baba yetu. Unaona? Sasa unaona mimi nimeenda period tu kidogo kama miezi kadhaa. Nikirudi nikaambiwa kwa nao mama. Unaona? Na venye mwenye kwanza niliandikiwa kimessage na mama fulani alikuwa rafiki yangu hivi sana. Tulikuwa tunaenda naye chama. Kaniambia wewe fanye hivi. Wewe mtu hata kama umerudi, wewe ni best yangu na sitaki kuona ukikufa hapa haraka. Unaona? Ambie mtu muende mkapimwe. Jua kwa na victim sasa. Sasa unaona nimeondoka niko na mimba yake kaka kijana, haka kadogo sasa. Sasa unaona nimeenda lakini ameniharibia bado jina huku nyuma, ati nimetoka, amepiga simu kwetu. Niko na mimba na si yake. Nilienda huko nikazaa. Nilienda huko ndio nikabeba mimba ndio nimerudi. Sasa watu walikuwa wananiuliza, sio mtu anasema ball si yake. Nikamwambia aje si yake na nilitoka na mimba huko. Hata actually kitu ilinirudisha ni juu ya hiyo ujauzito sasa. Juu niliimagine naweza jifungua nikosa hata mtu wa kunisaidia. Afadhali hata kama anasumbua anaweza buy hata food basi. Juu nimelala kwa nyumba. Lakini sasa nimerudi huku naambiwa ako na victim. Unaona? Hapo ndio sasa vita yangu sasa vizuri. Hii marriage sasa ikakuwa sasa imeharibika sasa vizuri. Kimwambia mwende mpimo hataki. Mimi na mimi nikamwambia mimi story za uhusiano wangu na wako basi wacha ifanye nini? Ishe. Wacha ikae hivyo. Wacha tukaangalia nange sasa. Brother na sister. Hivyo tu. Wacha tukae hivyo. Tumekaa hivyo for 2 years. Nataki kwenda kupimwa. Ulipimwa? Mimi nilipimwa. Juu nilikuwa hiyo ujauzito so lazima upitie hizo process zote. Pimwa mimi niko sawa. Lakini ukimwambia yeye akapimwe hizo story hataki kusikia. Na hataki pia kukubali ako na huyu mama. Unaona? Juu hata huyu mama nilimuuliza wewe na unanijua vizuri mbona uliona tu ufanye hivyo? Akaniambia sasa mtu kama ako kama tukipendwa upendeke. Sasa yeye alipendwa akapendeka. Huyo mama wa 50 something years. Achana na huyo sasa. Kuna huyu sasa nakwambia ni victim. Okay. So actually hata hao mama walipigana juu sasa. Huyu shosho anasema huyu mama ameingililia katikati yake na huyu. So amekuwa affected hiyo kitu. So walikuwa wanapigania hiyo. Mpaka walikuwa wananikana wanatusiana hadi. So venye mimi nirudi hata mimi nikauliza tu mama mbona tu uliona unifanyie hivyo. Kweli kabisa na unaona hata mtu akona watoto. Akaniambia alipendwa na akapendeka. So ndoa yetu imekuwa hivyo sasa. Ni 2 years sijaionana naye. Ni nini ile siku uliamua sasa kutoka kabisa? What happened? Hii sasa ya juzi. Ni juzi? Hii ndio sasa nitoke sasa kabisa. Sasa unaona hii sasa nimekuambia ndoa sasa imeharibika. Mtu anataka mulale na yeye. Na ujue sasa status zake unaona amekuwa na mtu ni victim. Sasa mimi nilikuwa tunataka kuconfirm nimwambie au nafanya hivi. Wewe ukitaka mimi na wewe tukae pamoja na tukae vizuri kama kitambo wewe tuende ufanye nini? Apimwe. Hapo ndio sasa vita ilianzia. Sasa hiyo ilikuwa sasa story za kwanza ilikuwa December hii mwaka imeisha 2024. Ndio tulipigana sasa vibaya na tunapigana brother yangu wako. Sasa huyu last born wetu. Usa mwenye sasa nakwambia mama alimwacha. Alikuwa amekuja. Sasa kumbe amekuja kwetu, huyu jamaa pia anaona ni mzigo. Ni mzigo kwa sababu tena anaona wewe kati yangu mimi hata hakuna uhusiano unaona. Imagine baka hakuna record hata nilimrecord. Akiambia mtoto wangu kijana sasa. Huyu msichana sasa kwa simu. Ambia mamako nisipate ndugu yake hapo leo nikitoka kazi. Ndugu yako atakuwa kilala chini chini kwa floor, mwingine akiwa amelala hapo kwa kiti. Na hata tumjui, hati atambui hata brother yangu ni nani. Hata hayuko sure kama ni brother yangu ukweli ama ni mtu tuko naye. Sasa mpaka nikamuuliza hata kama kweli kabisa wewe, huyu mtoto ni mdogo sana anatoshana hata na wetu. Huyu anaweza kuwa mwanaume hata anaweza kuwa na mimi hata. Akaambia mtoto wangu amemwambia ambia mama yako nimesema ambie huyo mtu wao atoke hapo. Na mimi nikamwambia jua hata hakuna food na baingi.
brother yangu si ati kuna food yake amekula. Unaona? Si hata chakula mimi ubai. Na alafu hata kijana amekuja tukutembea kidogo, shule kifunguliwa, yeye anafanya nini? Aende. So na mimi nikamwandikia message nikamwambia ukitaka aende basi nipatie fare yako. Niteremshe Kitale. Aje kataa kuenda. Ndio sasa kukuja sasa hiyo usiku ndio sasa tulipigana. Ndio sasa brother yangu sasa na mtoto wangu akaingililia akamwambia hapana. Umezidi sasa. Utupei amani, utupei chakula, utupei nini, lakini hata amani pia umeshindwa kutupatia. So utupei hata moja basi. Utaishi kupiga mama mpaka lini? Sasa kijana wangu ndiye anamwambia hivyo. Sasa ndugu yangu ndiye akamwambia unajua tunasikianga hizi story. Kumbe ni ukweli, mama anapitia tu. Aishi tu siku moja nisome, saidieni tu sister yangu. Sorry. Akamwambia wacha aumie tu kidogo, lakini mimi nikisoma nimalize nitamsaidia dadangu. Ndugu yangu akaenda. Tukasema nyumbani tutumwe fare, akatumwa fare. Kaenda Kitale. Lakini bado akienda alienda kuambia nyanyangu, "Wa huyo msipomtoa ama mumsaidie, huyo anakufa." Mnaonanga tu akiwachekela lakini anapitia sana. Nimekaa huko wiki 2 lakini anaumia. Dadangu anaumia sana. Sasa hitu wananipigianga simu kama juzi alinipigia akaniambia, "Na uko sawa kweli?" Nikamwambia mimi niko sawa. Mbona naona ni kama uko sawa? Nilimwambia anitumia 200 sikuwa nimeenda kibarua. Kaniambia hata niuze mahindi yangu nikutumia hizo pesa. Kanitumia 500. Tukakuja tukakula sasa na watoto. Sasa hii ya juzi ya sasa last month. Last month. Ndio tupigane sasa. Tulipigania nini? Simu yangu. Alinichukulia simu ya mkopa. Hii simu nimeilipa mpaka imeisha. Lakini sasa anataka hii simu. Unaona? Nikamwambia hii simu ndio inafanyanga nipate kibarua. Hii simu iko na mambo mingi unaona? Bila hii simu ujue mimi siwezi pata kazi ya kufanya. Na kama unaona ulinisaidia sana, si ni 3500 tu, acha ngoja nikuasolie. Hii 3500 nikurudishie. Lakini si simu nimemaliza mpaka mtoto wangu bedha akamwambia hapana. Dadi. Si simu ulichukulia mami, yes, lakini si yeye amemaliza kulipa. Kama ni pesa basi, ngoja mimi niende. Sijui nitaiba wapi lakini nikurudishie basi hiyo 3500 kama hiyo ndio inakuumanga. Unajua alivunja. Sasa venye alivunja ndio kijana wangu sasa akamshikilia akamwambia hapana. Ndio alikuwa nigonge nayo. Ndio alikuwa ameshikilia venye alienda kunigonga nayo si nikahepa. Nikagonga ukuta simu ikaisha hivyo. Ndio sasa kitambo sasa kijana wangu amshikilia na nini? Huyo jamaa baidha alikuwa ameamua. Juu hiyo time hiyo wiki kwanza alikuwa ameambia unajua sasa aniambie mimi vitu, anaambia watoto. Ndio nikamwambia, unajua hata tukikosana na wewe kuna vitu zingine ufangi kuambia watoto wakuje kuniambia. Si uniambie mimi mwenyewe ama hata uniandikie message. Hiyo ni nini unajaribu kudisplay kwa watoto? Unaona? Sasa alikuwa mara nyingi anaambia sasa msichana, juu wasikizani sana na kijana juu ya vinyana ananipitisha. Anaambia msichana wake. Anambia mama yako hivi na hivi na hivi. Mwambie atoke kwa hiyo nyumba. Ile nyumba ujue saa hizo tunadaiwa pia. 21,000 na kitu maji kila kitu alipangi sasa rent. Mtu nakwambia ni shida tu. Kaambia msichana ambia mama yako leo nisimkute kwa hiyo nyumba atoke aende. Unaona? Sasa hiyo wiki sasa ndio tukuje sasa tufaitie historia ya simu sasa. Unaona? Sasa venye kijana wangu alimshikilia akamwambia hapana dadi. Sasa ndio hapo ndio aliruka juu ya kiti ndio alikute sasa. Hapo ndio alinipiga vizuri. Sasa ndio tulipigana hiyo siku kingori. Tulipigana hiyo siku. Hapo sasa ndio alienda kuchukua ile panga yake. Mimi nikidhani ni jokes. Nikienda kufungua mlango hapo sasa ndio alinikata nayo. Alikata wapi? Hapa hivi. Uliumia? Niliumia. Ulienda hospitali ulidungwa? Mimi ulishonwa? Nina nikashonwa Patu Jamii. Na ulichukua hiyo simu nachukua P3? Sikuwa na pesa ya P3. Aya niliendanga Yes police station. Nilienda police station. Mtu ni kama anajuana na karibu mapolisi wote wa Rongai. Wenye tulienda huko aliitwa akakuja. Juu tulienda na watoto. Unajua tulienda kuambiwa aje? Hizi ni stories za familia. Mimi sijui alipatia polisi pesa ama ni nini. Juu na si umeumia. Lakini tuliambiwa ni story ya familia. Mtu anakuthreaten kwanza anakuambia ujue nitakuja kukua na hakuna mali watu wakunywa watanitoa. Yenyewe atakuua na hakuna
mali atatolewa. Hakuna mtu anajua kwao, unaona? Isipokuwa mimi peke yangu ama watoto, unaona? Sasa mtu akikwambia atakuua na auwe watoto, yenyewe atashikua wapi? Unaona? So unaona hiyo story itakuwa imeenda hivyo na mimi nimeenda, watoto wameenda. Hapo sasa ndio nikatoka nikaenda, nilienda nikatibiwa. After hapo nikirudi nikaambiwa na watoto hata alipotea. Kumbe mimi nilitoka. Unasema ukienda kufungua ndio alikufuata nyuma na panga. Tukidhani ni jokes. Na tulikuwa tumezoea ile tukifight naye anachukua kisu. Tukifight naye anachukua kisu. Unaona? Mkifight tu kidogo ama argument kidogo unasikia kwambia unatoka ama utoki, sasa hizo ameshika hii kisu. Unatoka ama utoki hapa. Si inabidi tu utoke. Tunatoka sana msichana. Yaani maisha gani ulikuwa unaishi Vivian? Mimi nimeumia kiuri. Na nimevumilia juu ya sitaki watu waongee waseme hata alishindwa na ndoa. Unaona? Lakini sasa hii ngoja nijichoose. Choose your life. Sasa nikaenda huko chini kutaskis, nikaenda nikakaa na huyo mama. Yeye anakaa single room kama hii. Kuna watoto wake 4 na wangu 2. Si unaona nyumba imejaa na ni mtu ameolewa. Si unaona pia ilikuwa inakaa mzuri. Tukakuja tukatafuta naye nyumba. Kwanza hiyo time yenye nilienda sasa Ngong, kwanza nilienda Ngong, kakakaa huko kidogo, karudi sasa. Kuja tukatafuta naye nyumba, hata sijalipa hata 1 bob by the way hii nyumba. Hii rent ni pesa ngapi? Hii nyumba ni 3,000. Na sijalipa hata. Tulilipa tu ngiri moja peke yake ya stima. So niliambia mama ndakuwa nikutafutia kidogo kidogo, lakini naona hata pia anakuja ananisukuma hapa, anasema mwenye nyumba pia anasema sasa hii nyumba iko na mtu, yeye anataka nini? Pesa, yeye haelewi hizo story. Kuja tukaanzia tu hapa. Yeye ndiye alinipatia hii bed, ukiateka. Tulikuja na hii mattress kutoka kwa ule rafiki yangu. Hiyo ndiye alinipatia. Tulikuwa tunalala hapa chini. So ukiateka akaniambia kuna mtu aliacha vitu. Ngoja nikupatie kwanza hiyo kitanda na hiyo mattress ulalangi na watu hii. Ndio mtoto mdogo anaingizanga baridi, unaona? Tukakuja tukaanzia hapa sasa. But sasa alikuwa ananiambia pia juzi, hii kitanda mwenyewe anakuja amelipa pesa, so anakujia kitanda yake anytime. Sasa umeamua uanzishe maisha hapa. Acha tu nianzishie tu hapa kwanza. Sasa hii you don't care vile watu wanasema kuhusu ndoa. Wacha watu waongee. Naweza ambia mtu tu yeyote mwenye anapitia maisha kama yangu, usingoje miaka isonge. Utakuwa unavumilia na mtu anaendelea kukuumiza. Unavumilia na mtu anaendelea kukuumiza. Like sasa hivi hizo meno zangu zinatingika zote. Jua alinipiganga ngumi. Hizi meno zinashake. Na uko na kilema? Niko na kilema. Na meno zinatingika. Sasa hata siwezi uma kitu hivi na wakelanga na huko. Yote kwa neno tu la ndoa. Ukae kwa ndoa. Ukae kwa ndoa. Na watu hawajui unaumia, unaona? Kama like sasa hii kitu yenye tulisema aende akapimwe. Si hataki kupimwa. Nikamwambia mama yake ujue iko hivi na hivi na hivi na hivi. Mama yake hakuwa imuongelesha kuhusu hizo story. Mipango yenye uko nayo ya Christmas ni gani? Hebu tueleze watoto wako wako na miaka mingapi? Watatu. Kuna wa 16, kuna wa 13, na kuna wa 2 years. Mimi mipango ya Christmas sina kwa sababu sina chochote. Sina hata. Lakini uko na amani ya kimawazo, peace of mind? Bado nakapitia juu. Niko na peace of mind juu nalala tu. Lakini sasa maisha ni ngumu pia. Juu siko stable. Si hakuna kazi nafanya. Isipokuwa tu kufua hivyo. Na si lazima upate kila siku, unaona? Kama like jana sisi tumelala njaa. Actually by then niliuza gas, unaona weka kitu. Hii jiko. Niliuza gas na niliuza 1,000. Ndio watu hiyo wakule. Watakula siku ngapi? Siku 2 tu imeisha. Peana nambari yako ya simu hapa Vivian. Tuko family wawasiliane na wewe. Na wale wako around Rongai waambie ile kazi unafanya wakuitie. Namba yangu ya simu 0713 351 712. Umeregister na jina gani? Vivian. Vivian Kurgat. Vivian Kurgat. Sasa unajua tuko season ya Christmas. Wakikupigia simu mtajua vile mtasaidiana.
Si umeniambia ulikuwa unafanya kazi ya kuuza fries? Nilikuwa nauza fries. So ni kitu naweza fanya? Kitu naweza fanya. Sawa sawa. Namba ya simu ameipata. Asante. Maneno yako ya mwisho kwa mtu ambaye maybe amekwamilia. Hatusemi by the way, hatuko hapa ku demonize ndoa ama kusema ni mbaya ama mtu asiingie. Lakini kuna wale wanapitia magumu na machungu wakiwa kwa ndoa. Utawaambia nini? Mimi naweza ambia tu, okay, ndoa ni tamu. Ukipata mtu anakuelewa. Ndoa ni mzuri, ndoa si mbaya. Ukipata mtu mwenye amekutunza vizuri, unaweza vumiliana shida zingine. Lakini ukipata mtu mwenye anakupiga, unavumilia. Once mtu akianza kukupiga mara ya kwanza, jua ataishi kukupiga tu maisha yake yote. Jua ni kitu anazoea, unaona? Yeah. So naweza ambia mtu toka mapema before kukue giza. Alright. Asante sana Vivian kwa kushare story yako na sisi na kutrust platform yetu ya Tuko uweze kujieleza. Na pole sana kwa yale umepitia. But we wish you the very best. Asante. Natumai kwamba story itabadilika. Asante. Na you will go far. Hata uweze kulea watoto wako vizuri. Asante. Na sasa mimi swali langu ni umetuambia, umetupia story ya 16 years. Ulikuwa unatoka unarudi, unatoka unarudi. Hivi sasa ni nini itazuia urudi? Sitarudi kwa sababu nimeona kuna siku huyu mtu atakuja kubadilika, unaona? Haizi badilika. So nimeamua tu acha kwanza nijikalishe basi kwanza peke yangu, niacha nilee watoto. Si niko na watoto, hakuna kitu kingine natafuta. Okay. Asante sana Vivian. Tuko family, that is the heartbreaking story of Vivian from Rongai. She has been through high waters and hell in marriage. But she was there, she was persevering, fearing what people will say about her and her ability to stay in marriage. But what has it done to her? More harm than good. How can we walk with her? Even in the spirit of Christmas. My name is Kingori Wangeshi, and this has been Vivian's story right here on Tuko. Until next time, Merry Christmas.